basi. Andika reach number kwanza. Reach number? Registration number. Registration number nini? Iya, iko hapa kwa exam card yako. Exam card? Exam card ni gani? Yes, time to print. Oh, ha, nimeona. Umeanza? Oh, iya, pawa, nimeanza. Amaleza. Bado kuche. Nimemaleza. Tuna number two. Ando, once it was. Kuche ni mali. Umaleza? Kuche ya kidogo. Umaleza? Ah, zingoje. Kusini kuhiye mkali. Another paper, please. Ato minute. Hey, Tisha. Me too. Nekupanya number. Wait till 2 hours. I'm soft. Nimaleza number two. Na inakaro. Wapi? Sijui but inakaro. Hawi andika. Bora usiache bila. Okay, sawa. Kocha nifanya fo, nikimaliza nikushuku. Haa, wacha nimalisie tu basi. Nifanya hii kwa calc. Calc ni nini? Calculator. Calculator ni nini? Hiyo kitu iko hapo. Ah, yaba. Nikufanya nini? 2 times 3 squared. 2 times. Times ni iko na x. Eni hiyo. Times. 3 squared. 3 squared. Pi. Pi ni nini? Excuse me, sir. I'm done. Soon you'll be lucky.